Zapa. But right now, oh, I know you're gonna love in Mombasa City. Show your love for one and only Karis. Hey, ha, ha. 1, 2, 3, ndinje. Ambali gani? Angalia mwenye amekaa karibu na wewe muambie tumesinja. Ha. Enyewe pesa inakaa na pesa. Mheshimiwa huwezi kaa na mtu mwingine isipokuwa mheshimiwa. Ah, but Mombasa, hey, if you know you are beautiful, say oh yeah. Mombasa, there are so many beautiful ladies that I am seeing. Wow! Hey, unajua before ni kuje Mombasa nilipatana na Shosho. Akaniambia, Karish, nasikia unaenda Mombasa. Kawambia usisikie tunaenda. Kaniambia, oh, lakini Mombasa inanipatia good memory. Ukienda huko nilikuwa na rafiki yangu, anaitwa Vas. Kamuliza nani? Utaenda kumuona. Vasco da Gama, tulikuwa na ezi ya wakoroni. Sasa alianza kunipatia tips za kuswim. Akaniambia, Karish, najua utaenda utaswim. Kitu ya kwanza, usitumie style ya butterfly. Kamuliza kwa nini? Wewe umeshaiona butterfly kwa maji. Akaniambia sasa, kitu ingine, usiogereshe mtu chini ya maji. Kamuliza kwa nini? Your story itakuwa underwater. But I'm loving Mombasa. And I've been told that Mombasa ukikuja lazima utoke na bibi. Ni ukweli? Ni ukweli? But let me tell you, hakuna kitu ngumu kama kitu challenging kama sasa kuenda kulipa mahari. Juu kuna wazee wengine wana bargaining, unadhani huyo msichana ni gari. Unaendea kwanza mnaongea kwa simu unampigia, yeye ndiye anakupigia na kuambia, nasikia unataka ule msichana wangu, si ndio? Ambia yeye. Sawa. Nataka ulete ng'ombe 30, buzi 15 na utume kuku 50 za kutoa. Unamwambia hiyo siwezi, hiyo ni mingi, labda nipate ng'ombe 10, mbuzi 20 na kuku 5. We, hiyo ni kidogo. Labda tumunyoe nywele na mtumfanye mapego. But I love it. I love it. At least right now, we, the second generation, ama let's say, sisi wenye tuko hapa mheshimiwa, mababa zetu walikuwa na shida kubwa juu au wako wanatafuta bibi. Saizi unajichagulia, unajua unataka huyu. Hizo enzi ilikuwa unaambiwa. Kwanza sasa ilikuwa ngumu, hii ndio inafanyanga watu wengi wazee wako ni polygamous. Juu after 10 years amekaa na bibi yake, mtuweri alikuja akaniambia, "Baba, nataka kuanza kuoa bibi mwingine." Nikamuliza kwa nini, akaniambia, "Nilimuendea." Nikamwambia, "Mama Ngirote, naleta bibi mwingine." Akaanza kuteta all of a sudden. Shida inakuanga ni ati au kuchagua, mnaweza kuwa nyinyi wote si warembo. Anamwambia, "Angalia, sura yako na sura yangu haina tofauti, zinaverekana hivi. Angalia wale watoto tunapata. Huyu ni Ngirote, msichana lakini na sura ya kinjana. Mara ngapi umeconfuse, umeambiwa say hi to your boy?" "Angalia Mureithi. Mureithi ni kinjana lakini ana sura ya ng'ombe. Asumbui nimembakiza tu hivi kumukamua ndio nikaona is my son." And you know, this is our nature, we as Kenyans. So many things that we do. Lakini, kama kuna kuanga na kitu ingine ngumu, ni hizi topics zinakuanga kwa radio asubuhi. Unasikia, oh, mada ya siku, atimbona, je, mnafikiri mwanamke anafaa, anapaswa ku earn more kuliko mwanaume. Sasa, Mutuiri siku ingine alipiga studio. Akapiga mada ilikuwa, "Do you think men should earn more than women?" Mutuiri akapiga, "Hello,
Ah, habari, mada yako, maoni yako ni yapi? Swali yako ilikuwa gani? Nilikuwa nauliza, do you think men should earn more than women? Nani alikunja na hiyo swali? Usijali ni nani, wewe maoni yako ni yapi? Mumenjaribu Ministry of Information. Apana, lakini wewe maoni yako ni yapi? Mjandara ya keso ni gani uniambia nifikiri yake? Sasa reporter anakasirika, anakata. Inakatika immediately, another call. Hello? Habari gani? Mada yetu ya leo wewe unasema ni nini? Kabla nijaridika hiyo mwada na naomba uongee na bwana yangu. Sawa, mpatie simu. Mulikuwa mnadhani mmentoroka, si ndio? Thank you very much, Mombasa. God bless you.